بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوغزانغو إسلامو فريكا مشاريك نكاتي نانا وزنغوزيا لغة سوهيلي دنيا كوتي تبايتو عليه ونكتوكا وزارة يواقف يا مصري نميمني أيما الأصل شوكي كوشا الأزهر سيوم يلوى زكي أفريكا نتبايني كوانوانيا ما أديل ياكي بندامو كتيكا سورة الحجرات الأخلاق الإنسانية في سورة الحجرات. الحمد لله رب العالمين سبزوت جيما نزاكم نزمونكم تكوفو ملم ليزي وفي أم ببيوتي أنا يسيما كتير كتاب الشاكي كتكوفو. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. سيما كوهكيكا ميمي مولا وانكم ليزي أمن ينقوى كوين ينجيا إلي ينوكا دين إلي يساوى كبيسة أم بايم ديو ملة إبراهيم اللي يكون منقوفو wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Ninashuhudia kwamba hakuna Mungu mwingine anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Ninashuhudia kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu wa Islamu, Qur'ani tukufu imejaa aya nyingi mno ambazo ni msingi wa tabia njema na maadili ya hali ya juu. Bali kuna sura kamili imekuja kama taasisi kwa ajili ya jamii iliyopivuka kama vile suratul hujurat ni sura moja katika Qur'ani tukufu ambayo imeweka mkusanyiko wa misingi imara ya maadili na tabia njema. Miongoni mwa misingi hiyo kubainisha na kusipitisha mambo yote kikamilifu na hasa iwapo kuna jambo linalohusiana na mambo ya watu. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, qul ya ayuha alladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Enyi mlioamini, akikujieni mpotovu na habari yoyote chunguzeni, msiji mkawasibu watu kwa kutujua na mkawa tena wenye kujuta kwa mlioyatenda. Kwa hivyo Uislamu unakijenga kila kitu kwa msingi wa kuwa na yakini nacho. Tumwangalie mtume wetu Suleiman alayhi salam alipoijua na ndege ya Al-Hudhud kwa habari inayowahusu watu wanaoabudu jua kinyume na Mwenyezi Mungu mtukufu. Na akaelezea kuwa ni habari ya yakini, Nabii Suleiman alayhi salam hakuyachukua maneno ya ndege ya Al-Hudhud kama yalivyo, bali aliyahakikishia kwanza kama ni ya kweli na yakadhihirika kuwa ni ya kweli kama inavyosimulia Qur'ani tukufu katika kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, qala sananzuru asadaqta am kunta min alkadhibin. Akasema Suleiman alayhi salam, tutazama umesema kweli au wewe ni miongoni mwa waongo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inamtosha mtu kupata madhambi kwa kuhadithia kila anachokisikilia. Imamu Nawawi mola amrehemu amesema, hakika mtu kwa kawaida huwa anasikia maneno ya kweli na ya uongo, na iwapo atahadithia kila anachokisikia atakuwa akisema uongo kwa kutoa habari za mambo ambayo hayajatokea. Mtu mmoja alipoingia kwa bwana wetu Umar radhiallahu anhu bin Abdul Aziz na akamzungumzia mtu kuhusu kitu fulani. Umar akamwambia, ukitaka tutalingalia jambo lako kwa kina, na ukiwa muongo basi wewe utakuwa ni miongoni mwa watu wa aya hii, in ja'akum fasiqun binabi'in fatabayyanu. Enyi mlioamini, akikujieni mpotovu na habari yoyote ichunguzeni, na ukiwa kweli katika basi utakuwa miongoni mwa watu waliomo katika aya hii ifuatayo, hamazin mashain binamim, mtapitapi apitaye akifitini. Na ukitaka tutakusamehe, akasema yule mtu, ninaomba msamaha ewe kiongozi wa waumini, sitarejea tena kitendo hiki. Kama kila mmoja wetu atakuwa na pupa ya kutaka kusipitisha jambo na kulijua undani wake kabla ya
kuhukumu au kabla ya kusambaza kwa watu kila kitu anachokipata, basi uvumi wa aina yoyote ungepoteza nguvu zake na athari yake, na wasambazaji wake wangezulikia kueneza kwa watu. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh wattaqullah inna Allaha tawwabur rahim. Wala msinginiane nini kwa nini, je, yupo katika nyinyi anayependa kuila nyama ya nduguya aliyekufa? Mnalichukia hilo, na mcheni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kupotea na kupokea toba mwenye kurehemu. Na kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu kwamba mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amesema, je, mnajua kuteta ni nini? Wakasema, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio anajua zaidi. Akasema, ni kumtaja ndugu yako kwa yale asiyoyapenda. Bali hakika mtu atakuwa na anatakiwa awe tayari kuiteta heshima ya ndugu yake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeyote atakayeitetea heshima ya ndugu yake, basi Mwenyezi Mungu mtukufu ataopusha uso wake na moto siku ya Kiyama. Na miongoni mwayo ni kuepukana na kuvunjiana heshima. Anasema Mwenyezi Mungu, wala talmizu anfusukum, wala msivunjiane heshima, kwa maana kwamba kila mmoja wenu asizitoe aibu ya za wenzake. Na huku kwa aibia abishiana kunaweza kukawa kwa kauli au kwa vitendo, na Qur'ani tukufu imekataza kuvunjiana heshima kwa aina zote mbili. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wailun likulli humazatil lumaza, ole wake kila safihi msinginiaji. Na hao ni wale ambao wanawaepisha watu na kuwatia kasoro, na wanawaita kwa sifa na majina mbalimbali wasio ya rizia. Na onyo hili ni kwa watu wenye kuwavunjia heshima ndugu zao kwa kauli au kwa vitendo. Na miongoni mwayo ni kutowadharau watu na kuwatania. Muumini wa kweli hapaswi kuwatania watu na kuwadharau. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayuha allazina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaun min nisain asa an yakunna khayran minhun. Enyi mlioamini, wanaume wasiwadharau wanaume wenzao, wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao, huenda wao wakawa bora kuliko wao. Ndugu zangu wa Islamu, dini yetu ya Uislamu imekutaza kukataza kila kitu kinachomuuzi mtu mwingine, kwani miongoni mwa sifa za Muislamu ni kutumuuzi mtu yeyote yule, na asifanye isiwafanyie watu isipokuwa kheri tupu na manufaa kwa watu hao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizuia kila kitu kinachoweza kuziuzi hisia za mtu, iwe kitu hicho ni kauli au kitendo au ishara. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaingiza ndani ya mtu hisia zinazomuongeza mtu huyo hadhi yake na fadhila zake kwa watu. Kutoka kwa Ummu Mudda anasema, Abdullah ibn Mas'ud alitajwa kwa Ali radhiallahu anhu, na Ali radhiallahu anhu akawa anazitaja fadhila zake. Kisha akasema, kuna mara moja aliwahi kupanda juu ya mti akataka kuwachumia matunda wenzake. Wenzake hao wakacheka sana kutokana na wembamba wa miguu yake, na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akasema, mnacheka nini? Miguu hiyo ni mzito zaidi katika mizani siku ya Kiyama kuliko yoyote. Ninasema kauli yangu hii na ninamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu anisamehe mimi na akusameheni nini. Alhamdulillah rabbil alamin, sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu, mola mlezi wa viumbe vyote, na rehema na amani zimfikie mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wa Islamu, hakika maadili yaliyo juu zaidi ni yale yaliyolinganiwa na katika suratul Hujurat, kwa ajili ya kuinua juu misingi wa undugu na kuwapatanisha watu. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu,
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. هكيكا وميني نندوغو باسفة نشيني بين يندوغو زينو نامتشيني من زمونغو إلي إمرهيميوة. كوهيو كوا باتانيشا واتو ني كتيكا مادي لبورا زايدي يلو لنغانيوة ناسورة الحجرات نعمبايو دينييتو يو إسلامو إلي تكوفو أمبايو إناويكا ميسينجو كتوكا كتيكا سورة الحجرات كو أجيلة يا جميع يا كبنا دامو ييني مشي كمانو ناو سمهيغو نينا فانيا كازي يا كويكا مسينجي وام عديل يا كويشي كو أباموجا كتيكا مزينجيرا يا كونغليا نيا أكاريبيانو بالي يا بال إمبالي نا أغنفي نهيني طبيعة يا كلا أين يا مغنفو نا كتيكا مزينجيرا يا فاميليا كوراني تكوفو إنا تولينجانيا بالي inapotokea miongoni baina ya wanandoa na washindwa kupata suluhisho, basi wanatakiwa kutuma mtu atakayeweza kuwasaidia miongoni mwa ndugu wa kila upande ili kuwatafutia ufumbuzi wa swala lao. Anasema Mwenyezi Mungu Mtukufu, wa in khiftum shiqaqa bainahuma fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha نريد إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا. نام كتشليا كتكوابم فركانو بين يمكن موما بس بليكيني مواموزي كتكانا نجمازا موما نمواموزي كتكانا نجمازا أمك وكتاكا ما بتانو من زمونغو أتواوزيجا حقيقة من زمونغو نيمجوزي ويني خباري نمويهو wa kusulihishia unapuka unapanuka zaidi na kuelekea katika jamii na jamii hiyo iwe ni yenye kusamihiana. Na Mtume صلى الله عليه وسلم amebainisha malipo ya kusulihisha watu na athari ya uharibifu katika kauli yake, je, nukaambieni daraja bora kuliko sala na sadaka? Wakasema ndio, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu Mtukufu. Akasema ni kuwasulihisha waliogombana. Kwa hiyo muumini wa kweli hukuweka kusuluhisha kama mfumo wa maisha yake, hapo tunakuta kuna kheri nyingi. Anasema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, hakika wapo mgeni mwa watu wana funguo za kheri na kufuli za shari, na miongoni mwa watu wapo wenye funguo za shari na kufuli za kheri. Uzuri ulioje kwa wale wenye funguo za kheri mikononi mwao na ole wake yule ambaye Mwenyezi Mungu Mtukufu amejalia awe na funguo za shari mikononi mwake. Ewe Mola wetu, tunakuomba utuongoze tuzifikie tabia zilizo njema zaidi, kwani hakika mambo yalivyo hakuna ya kutuongoza kuelekea katika tabia njema zaidi isipokuwa wewe, na tunakuomba utuepushie tabia mbaya, kwani hakika hakuna wa kutuondoshea tabia mbaya isipokuwa wewe, na tunakuomba utuilinde nchi yetu na nchi zote ulimwenguni na dua yote ya mwisho ni alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.